Bwana asifiwe sana mpendwa mtazamaji wangu. Ninashukuru sana kwa sababu ya kuunganika na wewe tena jioni ya leo, jioni ya baraka ambayo Bwana ametuwezesha ili tuunganike pamoja kwa sababu ya kazi ya Mungu. Ninashukuru sana wewe ambaye umekuwa mahali pale kila wakati, umenitia moyo, umenisaidia na kuniombea na pia kusimama pamoja na mimi. Mungu wa baraka na kubariki sana na kuinua katika jina la Yesu Kristo. Endelea kukua mahali pale, endelea kutazama station hii, station yetu ya Kikristo, station ya Stewards TV. Jameni usiondoke mahali pale. Endelea kutazama, ni kwa sababu kuna baraka nyingi ambazo Mungu anaachilia kupitia katika station hii na watu wanakombolewa katika jina la Yesu. Pia usikose kuweza kusikiliza radio yetu ya CCF Radio. Masafa yake ni 103.9. Inapatikana kwa radio yako, kwa simu yako, mahali popote. Endelea kusikiliza mahali pale mahubiri kama haya na ujumbe wa baraka na nyimbo nzuri ambazo zitakubariki katika jina la Yesu Kristo. Asante. Naitwa Askofu Blessed Noah wa kanisa la Ministry of Peace Church. Tunapatikana hapa hapa Eldoret, Home of Champions, Kimumu Estate, Chebarus kwa Center. Hapo ndipo tulipo. Jamani, tunakukaribisha katika ibada zetu. Ibada yetu ya kwanza ni saa 3 kamili hadi saa 4. Ibada ya pili ni saa 4 hadi saa 5:30. Tunabarikiwa na neno la Bwana. Jumapili hii niko na ujumbe wako. Nasema tena, Jumapili hii niko na ujumbe wako. Bwana amenipa ujumbe ili ya kwamba nikazungumuze juu ya maisha yako. Na jameni, usikose katika ibada hiyo. Popote ambapo unanipata, watu maeneo haya yote, karibu tubarikiwe zote pamoja. Ni kwa sababu Mungu ameweka jambo katika moyo wangu kwa ajili yako. Njoo tubarikiwe. Njoo mapema, usikose, usije ukapata kiti, ukose kiti cha kukalia. Ni kwa sababu ibada zetu tunamaliza mapema, kwa hivyo watu wanakuja mapema. Na wewe pia kuja mapema, ubarikiwe mapema, ufunguliwe mapema. Maana Mungu anafungua watu wake na anabariki watu wake katika jina la Yesu Kristo. Asante na Bwana kubariki. Na kuleteni neno la Bwana jioni ya leo kabla haujalala. Jameni, usikubali usingizi kutoe katika muujiza wako. Maana Bwana amenituma na neno lako la muujiza hata sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Ninasoma kitabu cha Yohana. Yohana Mtakatifu mstari wa 9 nao mlango wa kwanza. Nitasoma nikiruka, tukisonga mbele, tukiendelea. Na Bwana atatubariki katika jina la Yesu. Narudia tena, kitabu ni Yohana Mtakatifu 9 nao mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Mstari wa 3, Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Nasoma mstari wa 8. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya watazamaji hawa. Natangaza neema yako Bwana juu ya maisha yao. Wanaposikiliza neno hili, wacha lio kaweze kubadilisha, mtu akafunguliwe na akapone, maana wewe ni Baba. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Somebody say amen. Tunapata hapa miujiza ambayo Yesu anatembea kifanya. Yesu anatembea kiponya watu. Anaponya viwete, anafufua wafu, anainua wanyonge, anasaidia watu. Mpaka Yesu kila wakati akitembea kienda, umati wa watu unamfuata. Maana wanajua ya kwamba hapa kuna miujiza. Wanajua hapa kuna uponyaji. Hapa kuna vitu ambavyo
vinatembea ndani ya Yesu. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kuna wakati ambapo Yesu alikuwa anatembea akipita. Na katika mstari wa kwanza, wakati alikuwa anapita, Biblia inasema kwamba Yesu akaspot, akamuona kijana mmoja, mtu mmoja ambaye ni kipofu tangu kuzaliwa. Wakati Yesu alimuona, Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wake wakauliza Yesu, wakamwambia, "Rabi, je, huyu alizaliwa hivi ama ni nini kilichofanyika? Je, ni wazazi wake waliotenda dhambi ndio akazaliwa kipofu ama ni yeye aliyetenda dhambi?" Sikiliza mtu wa Mungu, wakati mwingine unaweza kukua na watu wa karibu na wewe lakini bado wana doubt kile ambacho unafanya. Wakati mwingine wanakuchunguza mpaka wanashindwa vile ambavyo Mungu anakutumia. Lakini sikiliza mtu wa Mungu, ninakuombea neema ya Bwana iwe juu yako, nakuombea upako wa Bwana uwe juu yako. Sikiliza Biblia inasema ya kwamba alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Ninakuombea jioni ya leo, unaweza umekaa katika maisha ya upovu katika maisha yako, unaweza kuwa unaishi katika upovu katika maisha yako, inaweza kuwa hata umezaliwa katika maisha ya umaskini, unaweza kuwa umezaliwa katika maisha ambayo ni ya ombaomba, unaweza kuwa umezaliwa katika maisha ya magonjwa, hamna chochote, hakuna chochote ambacho uko nacho. Lakini sikiliza, kuna wakati wako ambao unakuja, kuna siku moja itafika, kuna jambo moja na kuombea ya kwamba Yesu apita katika njia yako. Maana Biblia inasema ya kwamba eti Yesu alipita karibu na huyo kijana, alipita hapo na akamuona. Niko na ombi juu yako leo ya kwamba Yesu apite karibu na wewe, yani Yesu mwenye ashuke na apite karibu na wewe. Akipita karibu na wewe, basi akutazame na akuone. Ninaombea tu macho ya Yesu leo ya kwamba anapopita karibu na wewe akuone wewe. Hata kama watu ni wengi wale wanataka miujiza, hata kama watu ni wengi wanaotaka uponyaji, hata kama watu ni wengi wanaotaka kuguzwa na Yesu, hata kama watu ni wengi wale wameletwa mbele ya Yesu ili ya kwamba wafungue na waponye, ninaomba ya kwamba Yesu leo asikie haja ya moyo wako, asikie kilio chako na akuangalie. Maana Yesu akikuangalia hawezi ukatoka bure. Yesu akikuangalia hawezi ukatoka na magonjwa hayo. Yesu akikuangalia hawezi rudi nyumbani vijinsi ulivyokuja. Yesu akikuangalia hata jioni ya leo, kuna mabadiliko utaanza kuyaona, kuna miujiza utaanza kuiona, kuna baraka utakutana nazo, maana ni Yesu amekuangalia. Wakati Yesu aliangalia huyo kijana, jameni, hapo na hapo kitu kikaanza kuumbika ndani ya huyo kijana. Kijana akaanza kuona, ala, kumbe Yesu ameniona, kuna muujiza umeanza kuumbika tayari hata kabla akaweze kupona. Muujiza ulikuwa umeanza kuumbika, maana tayari alikuwa ameonana na Yesu, tayari Yesu alikuwa amemuona. Na kama kuna jambo ambalo nakuombea jioni ya leo ya kwamba wewe na Yesu muunganike kwa pamoja, ukiunganika na Yesu aspoti maisha yako. Yesu akiangalia aone hali ambayo unapitia. Yesu akiangalia aone maisha magumu ambayo unapitia. Yesu akiangalia aone afya yako vile imedhoofika. Akiangalia aone biashara vile imekataa. Jameni, akikutazama kuna vitu vitafanyika. Lazima jambo litokee, lazima jambo litokee, lazima jambo litokee. Nasema jambo linatokea. Hata wewe ambao unatazama, kama Yesu aliangalia huyu kijana kipofu na akamhurumia, hata wewe leo anaweza kukuhurumia. Nasema anaweza kukuhurumia, narudia tena, anaweza kukuhurumia. Kama alimuona, hata na wewe jioni ya leo anaweza kukuona. Sijui ni hali gani ambayo imekuwa ngumu kwa maisha yako, sijui ni wapi ambayo umeng'ang'ana sana, labda tumeng'ang'ana katika huduma. Ninakuombea jioni ya leo ya kwamba Yesu akutazame, ya kwamba Yesu akutazame,
ya kwamba Yesu apite karibu na wewe, akikutazama, akikuangalia, apite karibu na wewe. Jameni, miujiza inashuka, miujiza inashuka katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Kuna Yesu anatetea watu wake. Kuna Yesu ukiunganika na yeye. Na jameni, sikiliza, nataka kukuambia jambo moja. Ya kwamba ni vizuri kukaa mahali strategic place. Mahali panaitwa strategic place. Mahali ambapo unajua hapa nimejiposition vizuri. Nimejiweka mahali ambapo Yesu akija nitavuta attention ya Yesu. Nitavuta macho ya Yesu. Nitamvuta hata kama anapita. Itabidi anitazame. Na hapo mahali ni kukaa katika utakatifu. Hapo mahali ni kukaa katika maombi. Hapo mahali ni kukua mwaminifu katika nyumba ya Bwana. Hapo mahali unakaa panakuwa strategic place. Hali yako haiwezi endelea kuwa wazene. Haiwezi kuharibika zaidi. Maana umekaa mahali panaitwa a strategic place. A strategic place ni mahali ambapo hawezi ukaachwa, hawezi ukapitwa. Ni mahali ambapo pako sawa na hauna wasiwasi ya kwamba utaachwa. Hapo ndipo unahitaji kuwa. Hapo ndipo kipofu alikuja akaketi. Sijui alikuja kwa njia gani, sijui ni wazazi walimlete ama ni marafiki walimlete, lakini sikiliza, mtu wa Mungu alikuwa mahali strategic. Yesu wakati alikuja akianza kupita mahali pale, sikiliza, mtu wa Mungu alipotazama akamuona huyo akiwa kipofu. Nisikilize, mtu wa Mungu, jioni ya leo, katika hali yako ulio ndani, katika upofu ambao uko ndani, katika mashida unapitia ndani, katika hali ngumu unapita ndani, ninakuombea saa hii ya kwamba Yesu aone huo upofu ambao uko ndani mwako. Haleluya! Sikiliza mpendwa, mtu ambaye ni kipofu huyo mtu haoni. Mtu ambaye ni kipofu huyo mtu amefungwa macho. Mtu ambaye ni kipofu, huyo ni mtu ambaye anaona giza, haoni mwangaza mbele yake. Kwanza Biblia inasema huyu alikuwa amekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake. Hajawahi ona mwangaza. Hajawahi ona mbele. Hajawahi ona kitu kinaitwa mtu. Hajui ng'ombe inakaa aje, hajui kondoo inakaa aje, hajui mbuzi inakaa aje, hajui kuku inakaa aje, hajui kifaranga inakaa aje. Yeye anajua tu sauti ya vitu, lakini kwa kuona hajawahi kuona. Hajui mtu mzee anafanana namna gani, hajui punda inafanana namna gani, lakini anaelewa tu kwa kuambiwa maneno. Yani sikiliza, mtu wa Mungu, niko na kitu ambacho ninakuombea leo, ya kwamba Bwana akuondolee upofu mbele yako, ya kwamba Bwana aondoe roho ya upofu. Maana roho ya upofu ni roho ya kizuizi, ni roho ya kukuzuia usifikirie hatima yako, ya kukuzuilia uingie kwa shimo, ya kukuzuilia usikuwa mtu ambaye ungependa kuwa. Ni roho ya kipofu. Roho ya upofu ikiwa ndani mwako, hata ujaribu, unaweza hangaika katika hii dunia, unaanzia hapa unamalizia hapa, una macho ya kuona vizuri, lakini hakuna kitu kinafanyika. Kila ambacho unaguza kinakataa. Maisha inakataa, ndoa inakataa, biashara unaona inakataa, kazi inakataa, masomo ya watoto inakataa, hata kama ni school fees inakataa. Ni kwa nini? Kuna upofu fulani ambaye imefunga maisha yako. Inaweza kuwa imefunga moyo wako, imefunga akili yako, imefunga mikono yako, imefunga miguu yako. Hawezi fanya chochote, maana upofu ni kifungo fulani. Kukaa kama mtu kipofu ni kifungo ambacho mwanadamu huwa anakaa ndani. Leo hii nimekuja, nimetuma na Bwana, nimetuma na Yesu kuharibu kila kazi yote ya upofu, kuharibu na kunalify kila roho za upofu katika maisha yako. Wewe pepo wa upofu katika maisha ya mama huyu, wewe pepo wa upofu kwa maisha ya kijana, katika masomo yake, kwa huyo mzee, wewe roho ya kipofu hauna mamlaka, toka katika jina la Yesu. Natangaza unafunguliwa macho katika jina la Yesu. Patia Bwana makofi mazuri, Bwana wewe. Patia Bwana tena makofi mazuri, maana ametenda. Ametenda, ametenda, ametenda. Yale ambayo nimeona Bwana kitenda ni mengi. Ni mengi. Amefanya mambo.
ambayo niko zaidi, nimepita kiwango cha kudoubt Mungu. Nimepita kiwango cha kusema huyu Mungu ni kama sijui atafanya ama afanye. Oh, juma lijalo, masaa kama haya, nitakuletea ujumbe na ndakupatia ushuhuda wa mtoto mmoja ambaye alikuwa kipovu akiwa miaka 2.5, ambaye alikuja kanisani mwetu juma lililopita na nikamwekelea mkono na nikampaka mafuta, nikamanoint na nikakemea roho ya upovu. Na muda baada ya dakika kama 20 hivi alikuwa ameenda ameketi chini, akarejea kwa madhabahu kama anaona. Kwa hivyo next week, masaa kama haya na siku kama ya leo, ngoje, kuna ushuhuda mzuri kabisa ambao tunakuletea kila ambacho Bwana ametenda. Listen my friend, we don't fake miracles. Hatufanyi miujiza ya ukora. We don't train people to give a fake miracles. We don't. Kama Mungu ametenda, ametenda. Na kama bado hajatenda, kuna wakati atatenda. Hakuna haja tukuambia ametenda, pigia makofi, na kumbe ni ukora. Hapana. Hii ni Mungu amefanya. Tegea next week utakutana na hiyo shuhuda. Na Biblia inatamka pale ambapo tumesoma katika kitabu cha Mathayo 9, pale chini Biblia inaongea katika mstari wa 8 ya kwamba je, huyo mtu watu wakawa mafarisayo wakaanza kuulizana wakisema, alipona namna gani? Ni nini kilifanyika? Wakaanza kuhoji huyu kijana. Wakaachana na kijana. Ukisoma kuanzia moja mpaka mwisho, utapata mabaya na kuambia. Wakati walichoka na kijana, wakaamua kwenda kwa wazazi wake. Wakaanza kuhoji. Wakasema ilikuwa aje? Maana hawa watu hawakuwa wanaamini miujiza ambaye Yesu anafanya. Hawakuwa wanaamini ya kwamba Yesu anaweza ponya kipofu na apone. Mtu ambaye wanamjua vizuri. Wakasema huyu kijana tumemjua tangu alipozaliwa, amekuwa kipovu. How comes ya kwamba leo eti amepona? Kwanza huyu Yesu anafanya makosa. Wakasema Yesu inakuwaje? Anavunja torati, anavunja sheria. Yeye kwanza ni si mwana wa Mungu. Inakuwaje Yesu eti yeye ni mwana wa Mungu? Alitoa wapi uwezo ya kusema yeye ni mwana wa Mungu? Kwanza wakakataa Yesu. Na ajabu ni kwamba ni the same Jesus ndiye amefanya hii miujiza. Na wanampinga, wanasema haiwezekani, sio Yesu amefanya. Wakajaribu kuhoji, ni nani amekuponya? Wanataka wasikie ni Yesu. Nani amekuponya? Na nini kilifanyika? Macho yako yalikuwa aje? Kweli umeona ama haujaona? Unaweza tembea peke yako? Si wewe umekuwa kipofu hata jana? Hata asubuhi leo umekuwa kipofu? Imekuwaje sasa hii unaona? Wakahoji wazazi. Wakawaambia, "Hebu nyinyi wazazi, mtuambie vizuri, ni nini kimefanyika? Maana nyinyi ndio wazazi wake. Imekuwaje huyu mtoto anaona?" Wanauliza maswali mengi. Ni kwa sababu imani yao inawaambia kwamba Mungu hawezi ponya, ya kwamba Yesu hawezi ponya. Imani yao inasema huyu Yesu ni kitu bure. Sikiliza. Huyu kijana akawaambia, kuna Yesu ambaye aliniponya. Wakakasirika. Wakasema aje? Yesu atakuponya vipi? Hawaamini kwa Yesu. Hawaamini miujiza. Wako pale. Sikiliza mtu wa Mungu. Wewe ambao unapinga miujiza, unapinga baraka zako. Wewe ambao unapinga ya kwamba hakuna uponyaji, unapinga baraka zako. Uponyaji uko na uponyaji ni kweli. Miujiza ipo na miujiza ni kweli. Halo! Shida tu ni moja. Ya kwamba kuna watu ambao wameingia kwa sekta ya uchungaji na wametapeli watu mpaka wanaharibia wale ambao ni genuine kama sisi. Wale wanakuambia ukweli, wanaharibia hao, wanaharibia majina mpaka inaonekana wachungaji wote ni mbaya,
Kanisa zote ni mbaya, sikiliza. Bado the remnants wako. Bado wale wasimama na ukweli wako. Bado wale wanahubiri ukweli wa Yesu wako. Bado kuna wale ambao hawatengenezi ushuhuda ya ukora wako. We are here. We are representing Jesus. Yesu wa ukweli. Wakasema, how comes? Uyu amepona. Eti ni nani amekuponya? Eti ni Yesu. Hapana. Amevunjaje sheria? Kwa nini amekuponya? Ana nguvu za wapi? Hayo sisi tunajua tu sheria za Musa. Wakasema Musa ndio tunajua hapa. Hatujui mtu kama Yesu. Kama ni Musa tuelewa. Na sheria ya Musa haiamini kwa miujiza. Sheria ya Musa haiamini kwa siku ya Sabato mtu kupona. Na kijana ameponywa siku ya Sabato. Imekuwa namna gani? Wakahoji, wakafika mahali. Wazazi wake wakachoka. Wakati walichoka na wiki jana, Biblia inasema ya kwamba wazazi wakamjibu. Wakaambia hawa watu ya kwamba sasa penye imefika hatutaongea na ninyi. Kila ambacho kinafanyika, yeye mwenyewe ni mtu mzima. Yeye mwenyewe ni mtu mzima. He's a grown up person. Anaweza kujieleza mwenyewe. Anaweza kuambia yeye mwenyewe ni nini ambacho kilifanyika. Anaweza kusema mwenyewe alipona namna gani. Yeye ni mtu mzima, ako na mdomo, wacha ongee. Wakati walisema hivyo, sikiliza, wakaenda ama jamaa tu hawajatosheka. Wakaenda kwa kijana, wakapata kijana, wakamuuliza ilikuwaje. Sikiliza mstari wa 24 na 25. Mstari wa 24 inasema hivi. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Mstari wa 25. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, sijui. Hatujui neno moja. Najua neno moja, kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Jambo moja ninajua. Maswali yenu ni mingi. Kutokuamini ni mingi. Lakini ninajua jambo moja. Nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Nilikuwa sioni, sasa ninaona. Nilikuwa nimefungika macho, sasa macho yamefumbuliwa, ninaona. Nimekuletea Yesu, ya kwamba huyu Yesu anaenda kuondoa upovu. Nataka useme jambo moja, ya kwamba kila ambacho najua ni kwamba Yesu anaweza. Kila ambacho najua ya kwamba ni Yesu anaponya. Kila kwamba unajua ni Yesu anabadilisha. Kila ambacho najua Yesu yuko hai. Kila ambacho najua amekuokoa. Kila ambacho najua baraka ziko njiani. Baraka zinanitafuta. Baraka zinanipata. Kila ambacho najua ya kwamba Yesu anaenda kukupatia shamba, anaenda kupatia uzima zaidi, anaenda kuongezea miaka. Kila ambacho najua ni Yesu ambaye amekupatia huyo mume, amekupatia huyo mke. Hata waende wakuchimba chime, wajaribu kuharibu, hawataweza. Waambie hii muujiza. Kile ambacho ninajua, nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Maswali mengi, achana nayo. Usijibu kila swali. Usijibu kila swali unauliza. Ingine ni maswali ya kipumbavu. Maliza waambie, kile najua ni Yesu amenibariki. Kile najua ni Yesu amenifungua. Kile najua nilikuwa maskini, sasa nimebarikiwa. Kile najua Yesu amefanya. Mambo mengine sina habari nayo. Kile najua Yesu amenitendea. Na wewe pia kuna wakati wako wa kutendewa. Kuna watu wazuri sana wanaopenda kuchunguza maisha ya watu. Wanataka kujua maisha yako kwa undani. Wanataka kujua wewe ulianzaje mpaka umefika mahali umefika. Ulianzaje mpaka ukabarikiwa? Ulianzaje mpaka ukapata hilo gari?
Ulianzaje paka kuolewa kwa mume mzuri hivi? Ulianzaje paka kuoa mke mzuri hivi? Ulianzaje paka biashara zako zimefika hapa? Sikiliza, wengine ni wakukumaliza. Wengine ni wakukuroga, sikudanganyi. Wengine ni wakukuchimba chini, wakuinua juu kama umekurusha. Maana hawataki ubarikiwe. Hawata usifikiria kwamba unawaambia ndio sababu eti uwafurahishe ama uwaonyesha kwamba hata wewe umefika level fulani. Ingine usiongee ovyo ovyo. Sikiliza mtu wa Mungu, usifungue moyo wako kwa wanadamu. Narudia tena, usifungue moyo wako kwa mwanadamu ama kwa kila mwanadamu. Moyo wako fungulia Mungu. Moyo wako patia Bwana. Maisha yako patia Bwana. Maneno yako patia Bwana. Amekufaulisha, amekufanikisha, amekufikisha mahali. Nenda mwambie Bwana asante. Nenda kwa nyumba ya Mungu, waambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu babu ya kunifikisha hapa. Beba hata sadaka, waambie Bwana, naweka sadaka ya shukrani hii kwa haya madhabahu, maana sasa nilikuwa kipofu lakini sasa ninaona. Mwambie Bwana asante, maana ni yeye ametenda. Mwambie Bwana asante, maana ni yeye amekukomboa. Mwambie Bwana asante, maana ni yeye amekuneemisha. Mwambie Bwana asante, maana ni yeye amekuinua. Ni kwa sababu akiinua, anainua kabisa. Akibadilisha, anabadilisha kabisa. Mstari wa 26. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufufua, alifumbua macho jinsi gani? Sikiliza maswali. Alifumbua macho jinsi gani? Alifanyaje? Kuna kasindano alikudunga? Kuna kasireji aliongeza ndani ya macho? Na dawa fulani akaweka akadunga macho ikaona? Alifanyaje? Alifanyaje ukapata kuona? Sikia kijana, nashukuru sana. Mstari wa 27. Akawajibu, nimekwisha waambia wala hamukusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Unafuatilia, nimekuambia. Unarudia tena, nimekuambia. Jamaa akasema no. Mnataka kuwa wanafunzi wa Yesu? Kwa sababu mafarisayo hawataki kuwa wanafunzi wa Yesu. Wana criticize. Kitu chochote kikifanyika wanakataa. Ni kama position leader. Yes, akiwa upande ule mwingine, kitu kizuri kikitokea anapinga. Baraka zikikujia anapinga. Anatafuta tu ubaya. Mafarisayo hata wakutafuta ubaya. Walikuwa anatafuta uzuri ambao Yesu walikuwa anafanya. Huyu kipofu akawaambia, ni chenye najua nimepona. Na je, mliwaambia msikii, hata nyinyi je, mnataka kuwa wanafunzi wa Yesu? Haleluya. Kuna baraka ziko hapa nje, lakini chunga hizo baraka. Kuna wale ambao wanafuatilia kwa ukaribu sana, wakitaka kujua zilikuja aje ili waende waziharibu. Ninakuombea jioni ya leo ya kwamba baraka zako, hakuna wale watafuatilia kuja kuziharibu. Hakuna mtu atatumwa, hakuna pepo itainuka ije ibomoe baraka ambazo Bwana amekupatia. Nasikiliza mtu wa Mungu, Mungu akikuponya anakuponya permanent. Mungu akikuponya anakuponya kabisa. Hata wafuatilie, hata waulize, hata wakuchimba chimbe. Ukishapokea, umepokea milele. Ukishakombolewa, umekombolewa milele. Ukishafufuliwa, umefufuliwa milele. Ukishapata kazi katika Yesu, umepata milele. Maana ni Yesu amefanya, wala sio mwanadamu. Utukufu tunampatia Bwana, ni kwa sababu ni yeye ametenda kwa watu wake. Ni yeye amefufua watu wake. Ni yeye amewa ponya watu wake. Ni yeye amewapatia macho. Ninakuombea leo ya kwamba Bwana akupe macho mengine, akupe macho mengine. Yale macho ambayo yalikuwa yamefungika hayaoni yaondolewe, na Bwana akupe macho mengine, akupe mtazamo mwingine, uanze kuona mwangaza. Mwangaza ni baraka. Giza likiondoka, giza la upofu likiondoka, unaanza kuona mwangaza. Mwangaza ni baraka. Mwangaza ni uponyaji. Mwangaza ni kibali. Mwangaza ni ushindi. Mwangaza ni kupokea vitu vizuri. Ukiwa na mwangaza unaezaenda mbali, lakini ukiwa kwa giza utaanguka kwa shimo, hautaenda mbali. Na kuombea upofu uende, na mwangaza wa Bwana uingie ndani mwako katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Asante kwa kubarikiwa na neno hilo. Endelea kwa mahali pale.
Maana kuna baraka zipo zina kutafuta katika jina la Yesu. Wewe ambaye haujaokoka, ungependa kuokoka, inua mkono wako nikuombee. Sema, Bwana Yesu, naja kwako mimi mwenye dhambi, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika leo kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa nimeokoka, nitakufuata wewe. Kwa jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen. Wewe unataka Bwana akuponye, akuondolee upovu ya hali yoyote, upovu wa jambo lolote katika maisha yako, inua mkono wako na waamini Bwana pamoja nami. Maana kuna muujiza unafanyika saa hii. Nasema saa hii. Amini saa hii, inatendeka saa hii. Amini Bwana anapoomba na wewe. Kama ni macho yanakuuma, wekelea mkono kwa macho. Kama ni kifua, weka mkono kwa kifua. Kama ni mgongo, wekelea pale. Maana Bwana anaondoa upofu yote kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa watu wako, wamesikia neno lako, wamekuamini. Ninabomoa kila roho ya upofu, ninaangusha kila spirit ya upofu, upofu wa macho, upofu wa kutokuzaa, upofu wa tumbo, upofu wa migongo. Inauma, wengine ni kazi wanahitaji, wengine ni miujiza tofauti tofauti. Jehova Mfalme, ninaharibu kila mikakati yote, mipangilio ya giza, ninayamurisha ipate kuondoka katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana umewafungua katika jina la Yesu. Ninaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki na kutende mema. Umepokea sehemu yako, shikilia mahali pale. Kuna Jehova ametenda kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Watu wa Munyaka, watu wa Chabarus, watu wa Ilore Town, watu wa Langas, watu wa kutoka Junction, watu wa Marura, Chapkulel Kambas, kule juu kwa Meja Upande, kule juu kwa Rada, ninawaalika Jumapili hii ya kesho. Niko na ujumbe wako ya kufunguliwa. Bwana atakusaidia, utafunguliwa katika jina la Yesu. Usisahau kutazama station hii yetu ya Kikristo, Stewards TV na CCF Radio. Yote ni yetu, jamani, kama pale. Na Bwana atakutetea katika jina la Yesu. Nambari yangu ya simu iko pale kwa skrini yako. Chukua hiyo nambari, nipigie simu sahi. Ningependa kuongea na wewe, ningependa kukushauri, ningependa kuomba na wewe zaidi, na Bwana atakutetea katika jina la Yesu. Kila Jumatano saa 4 kamili hadi saa 9 jioni, niko ofisini, Ministry of Peace Church. Niko ofisini pale Chabarus. Kama ungependa kuniona moja kwa moja, njoo ofisini pale, tuongee pamoja, nikushauri na nikuombe. Kama unahitaji kufunguliwa ama deliverance, njoo mahali pale. Na Bwana atakufungua katika jina la Yesu Kristo. Mie wako Askofu Blessed Noah wa kanisa la Ministry of Peace Church, Chabarus, Eldoret, Kimumu, Home of Champions. Ubarikiwe, ubarikiwe, na ubarikiwe na Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Amen.